wangwana ini true story. Sasa jana huyu brother aliniambia nikuje tuende kutembea, nikapanda matatu, lakini sasa ile baridi ya asubuhi ikanitwanga mapua. Nasema kupata homa. Nasikia kusneeze. Wanaitanga kusneeze. Ila afanya acho. Mimi nikakaza. Sasa vile ilikuwa inakuja ndani ya mask nafanya itoki. Kwa bahati mbaya msichana nikanyamba ndani ya matatu. Sinyambingi mbele ya watu, yani ilikuwa by mistake, kunyamba ilichomoka. Na nyuma kulikuwa na nini boy child alikuwa ameiva. Alisema ashukishwe na hata hakuwa amefika. Hakufikiria ni marashi. Sinyambingi ovyo ovyo. Toka tu by mistake. Waambia na nyambanga ovyo ovyo. Hapana. Mimi sister. Wewe sister yangu. Mimi sinyambingi. Nyambanga chocolate. Vanilla essence. Vanilla essence. Vanilla essence. Un brother. Un friend. Tuanze hivyo.